Let us take environmental protection seriously. It's not a joke. Hii mambo ya environment sio mchezo. You've seen the kind of dangers that the country is put under because of just carelessness. Na ukiona maji ni mingi, kama unatembea mguu ama uko na boda boda ama uko kwa gari, ukutane na maji, mkondo wa maji ambayo ni maji ya ghafla. Wachana na tabia ya kuhatarisha maisha yako ati ndio ufike nyumbani. Lala hapo kando ya maji hapo mpaka asubuhi. Utafika nyumbani keshoe. You will reach the following day. Nimeona tabia zingine za kiujinga ujinga. Watu wanapoteza tu maisha kiolela. Na wengine huko wanashangilia na kupiga makofi na kucheka na kupiga nduru. Lakini vile vile niliona kuna wananchi wengine wameanza kusaidia wenzao. Ukiona mwenzako anatahadharisha maisha, unamzuia. Niliona mwingine alienda akaingia kwa maji, karibu akufe, lakini akaokolewa. Lakini wakati aliokolewa akapigwa makofi, kaambiwa usiingie huko tena. Kwa sababu ni ujinga, stupidity. Yeah? Stupidity. Wewe nao unashindana na maji, you cannot defeat the forces of nature. Wanadamu tunapigana na nature kwa maarifa na akili, sio kwa nguvu. Water is dangerous. Water is not a joke. Hata ile maji unaona ni 1 foot, 2 feet. It's not a joke. So, muziweke mizaa. Sana sana wa vijana. I think the young men are still excited. So, nuko na boda boda hapo nini. Ukiona boda boda imesombwa na maji, wachana naye iende. Habana fuata boda boda huko alafu wewe na boda boda mpote. Si utoke. Tachukua asula fund, sijui loan ingine hapo alafu utafute boda boda ingine. Sijui kama tunaelewana.